neno ambalo naenda kulisoma naenda kutoka katika kitabu cha Ruth ya Tawahi, na nitaanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Ruth moja, na nitaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba ikawa zamani za waamuzi, walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina lake mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi. Na majina ya wanawe wawili Maroni na Kilion, wa Ibrahimu, wa Efrathi, wa Bethlehemu ya Yuda. Akafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wana wawili. Nao wakawa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la pili Rutu. Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa. Wanawe wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Rutu. Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa. Na Maroni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa, na wanawe wawili na mmewe pia. Ndipo walipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Ana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewaachilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka bara alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkaletee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatende mema ninyi kama ninyi mlivyowatenda mema hao waliofariki, na mimi pia. Bwana na waachalie kuonana kila mmoja nyumbani kwa mmewe. Kisha kaapusu na apasa sauti sawa kalia, akamwambia la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Na Naomi akasema, enyi wanangu mnezekwe kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu mniachieni ndeni zenu, kwa kuwa mimi mzee siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata uziko na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia mzee na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umechoka juu yangu. Na akapaza sauti sawa kalia tena na Orpa akambusu mkewe, lakini Rutu akaambatana naye. Na akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi wacha nileteni sifuatane nawe, maana wewe uendapo nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wako, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Baada utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa, Bwana anitende vivyo na kusiri, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Baba, nibariki neno lako na kulinena, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Ruth. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mume mmoja aliyekuwa anaitwa Elimeleki. Na mume huyu alikuwa na mkewe ambaye aliyekuwa anaitwa Naomi. Akaweza kubarikiwa na wana wawili ambao alikuwa Maron na Kilion. Biblia inasema ya kwamba katika hiyo nchi ambao walikuwa kama familia, wakaona ni vema akaweze kuondoka mahali
kupata vyakula na unapata samaki kama maisha ya haya kwa sawa. Ndio walitaka chakula lakini mama pale hakuweza kupata maa. Hata kama ungeenda mtu kwenye pata ya leo, kuna mama unaweza kuenda ukiwa unatarajia kitu fulani. Unaenda mama pale kwa chini umeona uko utafa huyo. Lakini unapofika mama pale unapata jambo jingine hampa au kwa unatarajia katika maisha yako. Hapo maisha yako unaona kana kwamba hayaendi sawa vile ulivyokuwa unataka. Kuna mtu ambaye amemtoa chere, kuna mtu ambaye amevumilia
mbio. Aje oh ametoka wapi na ndiye akafika mahali hapa? Kuna mmoja amepita ndiye akafika mahali hapa. Hapa ambia mmoja, hata ingawa mtoto ni masikene, unisimamishe unibariki ili nikaweze kufanikiwa. Oh.
Naomi alikuwa amesimama. Hakufunguliwa macho yake ya tahi. Achue ya kwamba mama huyu hata ikawa ameachwa tena mbali. Ina isori ya Orfa. Hapo ndipo ilikuishia kumsikia mara tena. Kuna marafiki ambao Mungu amewakomeza. Hautawasikia mara tena. Hautawaona mara tena. Kwa sababu wanakuwasia yaliyo mabaya. Najua ya kwamba kuna tata, kuna ndogo mahali hapa. Umekuwa ukicholeza inatesa wewe. Ya kwamba ni kwa nini brata fulani tawani pia sema. Ya kwamba ni kwa nini my brata hataongea na mimi. Ya kwamba ni kwa nini mshirika fulani hataongea niulize unaendeleaje. Ninataka nikwambie ni kwa sababu hao ni wale pana kuwasia mabaya. Na Mungu amewakomeza. Na Mungu amekudisconnect na wao. Kwa kupa wa
Yeah.
kura, lakini tazama Ruth amebarikiwa na mume, na ni mtu ambaye si wa mateso, na ni mtu ambaye si wa mahangaiko mara tena. Amempata mama kama amechulia na kura. Ukikaa ndani ya Yesu utafurahia, utakula vizuri, utaishi vizuri. Mume wako mkabili mbele za Bwana, mke wako mkabili mbele za Bwana, watoto wako waachie Mungu awatawale, na maisha yako yatakuwa salama. Kinachonishangaza, watu wengi wameachia watoto wao dunia iwatawale. Bana ikifika misiku ya Sunday school hauwaoni. Yeye amewacha kule nje. Badala waambie mtoto wako tuandamane tuende katika nyumba ya Mungu. Ama kama unachitoa peke yako, na sasa mtaenda kanisa, acha mume wako akikwambia niwekee maji, nioge tuende chachu na mwachanisha mahali hapo. Haujui umemwachia nani huko? Umemwachia dunia. Lakini naomba siku ya leo, hata ikawa mke wako hajaokoka, hata ikawa mume wako hajaokoka, ambia Mungu akusaidie kuandamana yeye katika nyumba ya Mungu, umtumikie Mungu, na hakika mtaona baraka za Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu yeyote yule aliyemtumikia Mungu na Mungu akamwacha hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Hakuna hasara katika nyumba ya Mungu. Leo utamtendea vizuri nani kene, kesho niseme ya kwamba wewe ni mbaya. Leo kuna watu uliowatenda mema, lakini siku hizi wao ndio wamekukataa kabisa. Lakini huyu Yesu yeye, jambo lolote lilampao na mtendea tu, ukisimama na kazi ya Mungu, ukijitolea na kuiga njia za Yesu Kristo, vile anasema ya kwamba tukaweze kuiga njia zake, hakika utasiona baraka za Mungu. Na hakuna siku ambao Mungu atasahau jambo lolote ulilotenda, hata kanisa ya mashamba kwenu. Inaweza kuwa ndio maana Mungu akakubariki sana na kukumbuka lile chako. Mungu hawezi akasahau uzuri wowote uliotenda ndani yake. Mungu hawezi akasahau kazi yoyote ile uliyomtendea. Lakini binadamu atasahau, wazazi wako watasahau, ndugu zako hata watende vipi watasahau, watasema siku hizi anajifanya, watasema siku hizi anajiona kocho, watasema siku hizi anajiona ya kwamba yeye ametachelika. Na ukitazama kuna vitu mingi unawatendea mwanadamu, atosheki na wewe mwanadamu, ana shukrani na wewe. Lakini Ruto yeye akaandamana na Naomi, anaona kweli maisha yake yamea salama. Leo hii akaandamana na Yesu, waone vile maisha yake yatakuwa mazuri, waone vile maisha yake yatakuwa sawa, uone vile Mungu atakubariki, uone vile Mungu atakuinua. Enda nasi usote za maisha yako, hata ukienda kazi, ambia Mungu nitaandamana pamoja na wewe, nitakulia kule kazini. Ukienda mahali popote, hata kama ni biashara, ambia Bwana aende nami. Ndio tunaambia kwamba tumuzishe Mungu wa kila jambo, na hayo mengine atashia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mengine atafuata. Baraka zote unazihitaji kumtambulisha Mungu mbele, utaziona. Chochote kile ambacho unakihitaji, ikiwa umemweka Mungu mbele yako, utakipokea katika jina la Yesu. Haleluya! Ningependa usimame na mimi yako miwili tu. Tuulize marafiki wangapi umeshikana na wao, na leo hii hapo pamoja na wao. Ni marafiki wangapi umekuwa ukitembea na wao, leo hii wanakutukana, leo hii wakiweka mikutano ni wewe tu wanaongea, leo hii wanakutafuta wakuwe, leo hii hata wengine walikufa kitambo. Lakini Yesu kando ya angali pamoja na wewe. Ni wasasi wale waliokulea. Ambia Bwana, tazama ile upendo wa kwanza waliokuwa nao na wewe, leo hii hawanaacha na wewe. Ukimidia shuka ukiwapigia simu, hata sasa ingine hawatomboe, hata sisi ni sasa ingine wanakuambia hata nasi hatuna namna. Lakini ukimwita Yesu anakuitikia, ukimwita Yesu anakutendea. Asante Bwana, unaweza. Natosha.